Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uzima na nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya walimu wetu wote wanaotuongoza vyema. Mungu azidi kuwapa hekima na maarifa na ufunuo. Na Mungu pia tujalie sisi kunyenyekea chini ya walimu wetu na tuangazie akili zetu tufahamu maandiko yake matakatifu. Tusijifanye kwamba sisi tunajua. Hakuna anayejua, ni Mungu tu. Kwa hiyo Mungu atujalie tuzidi kuwa wanyenyekevu. Karibuni ndugu zangu, leo ni kitabu cha Obadia. Nitasoma utangulizi na kitabu hiki kina sura moja tu. Kwa hiyo nitaanza kwa kusoma. Samari kitabu cha Obadia chenye sura moja. Dondoo. Jina la Obadia maana yake ni the servant of Yahweh. Obadia ni nabii wa pili kati ya manabii wa mwanzo kabisa, wakati Mungu ameanza kuongea juu ya anguko lililotokea miaka 300 mbele kwa Israeli na Yuda kupoteza nchi yao. Obadia alimtangulia Yoeli, walitabiri kwa wakati mmoja. Yoeli, Amosi, Hosea na wengine walitabiri juu ya Israeli na mataifa mengine. Obadia alikuwa special kwa taifa la Edom. Unabii wake ulikuwa mfupi, inawezekana alitoa unabii mmoja na hakutokea tena. Manabii walifuata neno lake siku ya Bwana. Alitumwa kutabiri kwa Edom. Ili tuweze kuelewa, ukisoma Mwanzo, tukirejea Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23 mpaka 27, habari za ndugu wawili waliozaliwa Isaka kwa Esau na Yakobo. Nitarudia tena. Tukirejea Mwanzo sura 25 mstari wa 23 mpaka 27, kuna habari ya ndugu wawili waliozaliwa kwa Isaka, Esau na Yakobo. Esau alikuwa mwekundu, Israeli ni watoto wa Yakobo, Edom ni watoto wa Esau. Ila Mungu alimchagua Yakobo na sio Esau. Mungu hana upendeleo kwenye mambo yanayotuhusu sisi wanadamu moja kwa moja. Ila kwenye kutimiza mpango wake huangalia anayefiti. Mungu ana haki zake kama sisi tulivyo na haki zetu. Tunapaswa kuheshimu hilo kama sisi tunavyotaka watu waheshimu kila tunachokichagua. Yakobo na Esau walipatana, lakini vizazi vyao viliendelea kupigana. Israeli alipokuwa anarudi toka Misri, Mungu aliwaagiza wasipigane na ndugu zao Edom, yani watoto wa Esau, Moabu na Amoni watoto wa Lutu. Wakati Israeli anapita, aliwatumia barua na kuwaomba wawaruhusu tu kupita, lakini Edomu walileta jeshi kupigana nao. Moabu alikodi mchawi Balaam kuwalaani, wakawaingiza kwenye dhambi na uhasama ukawa mkubwa. Daudi alivyoingia madarakani alitawala miji yao na kutawala Edomu. Baadaye alipokufa Daudi, Israeli kaingia kwenye dhambi. Baadaye akaja Suleimani na hatimaye Yeroboamu akaliingiza taifa likagawanyika na nguvu ya taifa likapungua. Na hatimaye Edomu akarudi kwao na kujitangazia uhuru na kuwa taifa tena. Mji wao ni wenye milima na walijivunia. Miji yao mikuu ni Bosra na Sila. Sila ndio sasa hivi ni Petra. Neno Edomu ni mwekundu, mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo mwekundu. Baada ya kuwa huru Edomu, Israeli na Yuda wakatenda dhambi. Israeli walienda mbali zaidi kwa sababu Yeroboamu aliwafanya makabila 10 kutenda dhambi kwa kuwajengea madhabahu Betheli na Gilgali, nao wakakubali. Akawatengenezea makuhani wa kuwalipa fedha, na ndipo Mungu akaanza kuibua manabii wengi. Yuda walibaki na ibada angalau. Ndio maana Israeli walipita wafalme 20, wote walifanya vibaya. Yuda wakapita 20, lakini 8 tu walifanya vizuri kwa kufanya kitu chema chochote cha kurudisha ibada. Wafalme wazuri wengi walitawala kwa wastani wa miaka 33 na wabaya wote walitawala miaka 3. Hapa kuna message ya Mungu. Mtu anayefanya vizuri ana nafasi ya kukaa madarakani kwa muda mrefu, tofauti na mtu mbaya. Kipindi hicho Mungu akamuibua Obadia kuwaonya. Walifikia level ya dhambi ya apostasy.
Nabii walitumwa kutangaza habari mbaya, kukemea dhambi, na habari njema kufariji pale taifa lilipokuwa kwenye wakati mbaya. Manabii wote walitabiri mabaya na kuwapa matumaini. Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Mungu anamtumia nabii Obadia kwa taifa pagani. Alikuwa special kwa mataifa tu. Message kubwa: Mungu ni wa mataifa yote, ila alianza kujifunua kwa taifa la Israeli. Kwa nini Mungu anamtuma Obadia? Mungu aliona madhara yatakayotokea. Aliwaangalia na kuona Edomu anaenda kufanya kosa ambalo litagharimu taifa zima. Hivyo Mungu anamtuma Obadia kuonya kabla ya watu hawa kuwaza tukio hili lililotokea miaka 300 baadaye, na hawakutii wala kutubu. Mungu haleti mabaya kabla ya kuonya, ni ukaidi wetu tu. Mgawanyiko wa kitabu. Imegawanyika maeneo mawili. Mstari wa 1 mpaka wa 14 maonyo juu ya Edomu na watu wote, na mstari wa 15 mpaka 21 inaongelea nini ataifanyia binadamu, atawafanyia binadamu wote, na inatosha matumaini na anatoa matumaini atakachofanya kwa watu wake. Sura ya 1 ya mstari wa 1 mpaka wa 14. Sababu ya kwa nini ujumbe unaenda kwa Edomu. Walikuwa na kiburi cha jiografia. Walikaa milimani na haikuwa rahisi kwa jeshi lolote kuwapiga. Mungu alianza kuwaonya kabla ya kufikia kumkufuru na kumkataa Mungu. Sifa ya dhambi ya uasi, dhambi isiyosameheka. Jambo la kwanza ni dhambi ya makusudi, dhambi ya uasi wa kumkataa Mungu, maneno ya makufuru. Ikifika kwenye hali ya point of no return, hata kama haisameheki, japo Mungu anaweza kusamehe, ila ni kwa sababu mtu anafikia hatua hawezi kutubu, anakuwa amekufa moyo, dhamira na hisia. Hivyo mtu yeyote ana hofu kuwa alitenda dhambi na kumkufuru Mungu, akisikia kuumia moyo na anajisikia vibaya, anatamani kupatana na Mungu, anakuwa hajafikia point of no return. Hivyo ni kujilinda kufikia hapo. Lakini ukifika mahali unafanya dhambi na hujutii, basi hali imeanza kuwa ngumu kwako. Tatizo lao la pili, kuanzia mstari wa 10, walifanya kosa. Israeli walipovamiwa na Babeli, Edomu walikuwa na nafasi ya kuwasaidia ndugu zao. Kwa bahati mbaya, Edomu akajiunga na jeshi la Babeli kuwashambulia na kuwateka nyara, kuwachochea maadui, kushangilia maadui. Israeli akiwa anapigwa, Edomu walishangilia, na hili tukio Mungu alijisikia vibaya. Kosa la tatu, mstari wa 13 mpaka 14, waliwasaliti ndugu zao. Wazee na watoto walipokimbilia kwenye miji yao ili kupata hifadhi, Edomu waliwakamata Israeli, wakawachinja na kuwapasua mimba. Wengine wakawachukua na kuwakabidhi kwa Babeli, na Babeli wakawapiga vitoto vichwa kwenye mawe. Mungu akaapa kwamba taifa hili halitakiwi kuwepo duniani. Ndipo Mungu akamtuma Obadia kutabiri. Wakati anatabiri, haikuwa hata na ndoto kuwa itatokea, kwa sababu yalikuja kutokea miaka 300 baadaye. Taifa hili la Edomu lilishafutwa duniani, halipo tena. Mwaka 600 na kitu waliwahi kushambuliwa na Waarabu, wakakimbilia jangwa la Negebu. Wakajificha, wakaendelea kukaa huko. Walikuwa watu wazuri kwenye biashara na uzalishaji. Walikuwa matajiri, ila walikuwa wachache. Huko Negebu ndiko alikotokea kina Herode, ambao Yesu alipokuja aliwakuta. Kuanzia Antipas, Agrippa the Great, Philip, Maherode, wote tunawasoma kwenye Injili, Matendo ya Mitume, walikuwa familia ya Edomu, ni familia za mwisho. Na kipindi hicho Edomu walibaki wachache na wazurulaji. Jamaa kina Herode wakiongozwa na the Great walikusanya fedha nyingi na dhahabu, walikuwa matajiri sana. Ilipoibuka Roman Empire, Herode the Great alienda kuwa mfadhili wa kamanda wa Kirumi Mark Antony. Baadaye akawa na urafiki na asimu mkubwa wa Mark Antony aliyeitwa Octavian, Kaisari Augusto, na jina la utani ni Augustus. Huyu alimpindua Mark Antony. Herode alicheza nao hao wote kwa fedha zake nyingi, na mpaka akanunua jimbo la Galilaya. Akawa mtawala kwa mara ya pili. Mtu wa mataifa anatawala Israeli kama alivyotawala Atalia binti Yezebeli. Herode Muedomu aliwafanyia vitu vibaya vingi Israeli, kama Yesu alivyosema. Alichanganya damu za Wagalilaya na dhabihu zao na aliwachinja. Aliwadondosha kwenye mnara wa Siloamu. Ndio Israeli walipo-react, na ikabidi Warumi wamkemee kwa kuwa wanataka amani na sio machafuko. Na Herode akajipendekeza na kukarabati hekalu ambalo Yesu alilikuta na kutabiria halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Lengo langu ni kukuonyesha historia ya Waedomu. Kipindi Yesu anakuja walibaki wachache na wengi walikuwa wafanyabiashara, wafalme na watawala. Na waligawanya Israeli karibu kwenye mafungu 5 na kila Herode wakawa wanatawala kwa muda mmoja. Na Yesu alipoondoka, kuna mmoja wa Herode alimuua Yakobo, mwingine alimfunga Filipo, lakini Agripa alimhukumu Paulo. Wote hawa walikuwa Waedomu. Wakati huu taifa la Israeli lilikuwa koloni la Rumi. Na ukisoma utaona kuna unabii umetajwa kwamba ishara ya mwisho au tukio la mwisho litakaloashiria kuangamia kwa Edomu, wataangamizwa kwa moto. Nilifuatilia nikagundua huu unabii ulitimia mwaka 70 AD. Wakati kamanda Tito amekasirishwa na uasi wa jeshi la vikundi vya Kiyahudi likiongozwa na kundi lililoitwa Wanazarayo. Walijifanya wamejaa roho, wakaingia kupigana na jeshi la Rumi, wakajisahau kuwa hawajatubu, na Warumi wakamtuma kamanda Tito akaja Yerusalemu, akapiga na kuvamia mji na kuchoma hekalu la Yerusalemu na kuubomoa, ndio mpaka leo halipo. Jambo la ajabu, mara ya kwanza Waedomu zaidi ya 25. Hii iko kwenye historia. Wale wanaopenda historia, nendeni maktaba, acheni uvivu. Tafuteni vitabu vya wanahistoria wawili. Hii inahitaji msuli na usiwe na pressure. Usisome kwa ajili ya mtu mwingine, soma kwa ajili yako, nenda taratibu. Tafuteni mtu anaitwa Josephus, mwingine Jerome. Hao wameandika zinaitwa Antiquity of Josephus au Jerome Antiquity. Ukisoma vitabu vyao ndio unapata hizo story. Hizo ni source outside the Bible. Zitakupa nini kilichokuwa kinaendelea kabla ya mambo hayajachacha. Na Biblia inatupa mustasari, inatusaidia kuthibitisha. Kwa mara ya kwanza mwaka 70, Waedomu waliosalia, kwa sababu Warumi walipokasirika hawakukumbuka urafiki wao na kina Herodi na Waedomu wachache 25, na walipoona Warumi wamekuja wakajoin na Israeli kupigana. Josephus kama Mnazarayo upande wa Israeli, ambaye alipigwa na kutekwa na kugeuka kuwa mwandishi wa historia ya jeshi la Rumi. Ndio maana historia yake inaheshimika sana na wanateolojia. Wale wasio wavivu kusoma walikamatwa, na uwezi amini walikuwa peke yao waliosalia dunia nzima, na Warumi waliwachoma moto, na kuanzia mwaka 70 AD hakuna mtu aliyesalia anayeitwa Muedomu. Edomu ikaishia hapo na Petra ikabaki kuwa magofu. Japokuwa watu walikuja baadaye wakajenga, wakafanya ukarabati ukawa mji, lakini waliendeleza kile walichokijenga Edomu, na unabii wa Obadia ukaishia hapo. Amina, na Mungu ambariki mwalimu wetu. Asante ndugu zangu, mimi nitaishia hapo. Huo utangulizi wa kitabu cha Obadia, kina sura 1. Kwa hiyo sio ngumu kukisoma. Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu mwenyewe atufundishe na kutukumbusha neno hili. Jina la Bwana lihimidiwe. Ni kwa neema tu, atuangamii. Amina.